Naam, kwingineko wafugaji katika vijiji vya Lagarama, Lagaman na Tuale katika kata ya Oldorinyo kaunti ya Isiolo wamenufaika kutokana na mchango wa virutubishi vya mifugo kwa hisani ya kanisa Katoliki na serikali ya kaunti ya Isiolo. Wakizungumza baada ya kupokea virutubisho hivyo vinavyolenga kunufaisha hali ya afya ya wanyama wanaodhoofika na walioko kwenye hatari ya kufa kutokana na makali ya ukame, walengwa waliisifu hatua ya serikali ya kaunti na washirika wa maendeleo kutoa usaidizi, wakibainisha kuwa mifugo hao hawana chakula na hivyo basi virutubishi hivyo vitasaidia kuimarisha afya yao. Hii chakula ikiwa tutapata mingi, tuseme gunia ama 5 ama 10 kwa mtu ama kwa nyumba, itapunguza ile, unaona sasa ile vita iko Isiolo, Karantari, Karemara, wapo karibu Loruko, Muguru na Nyara hapo. Hii ni sababu ya malisho, tunangangania malisho. Na ikiwa tutapata hii chakula kwa Manyata hapa, mtu anaweza kuenda kurudisha hiyo ng'ombe yake 5 huko. Sababu wengine wako na 5, wengine yuko na 4, wengine yuko na 2. Kuleta nyumbani kama hii chakula imepatikana, hiyo vita itaisha. Kuna misoso ilimeletwa sana na hiki angazi. Ng'ombe za hapa wameama pande za Laikipia, mashamba ya wenyewe, wameenda kwa majirani kama wa Somali huko, Turkana. Kupata msaada kama hii pia imepunguza hii misoso ya wafugaji kabisa. Kwa hivyo msaada kama hii pia imekuja baada ya njaa, imesolve baada ya njaa ya wanyama, na bado pia imeleta usalama. Vuta ni kuvute inaendelea.